Familia moja katika kaunti ya Kisii imekuwa ikijihusisha na biashara ya maiti kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa Robert Omunga na mkewe, kazi ya kutengeneza na kuuza majeneza imekuwa ikiwagharamia maisha yao, mbali na pia utoaji huduma za kushusha majeneza kwenye kaburi. Crispin Otieno na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kisii. Huyu ni Robert Omunga, kijana mwenye umri wa miaka 32. Kwa ushirikiano na mkewe Jane Nyarangi mwenye umri wa miaka 26, hapa wako mbioni kukamilisha ujenzi wa jeneza hili la mteja wao kwa shughuli ya mazishi. Katika karakana hii wanayomiliki mita chache tu kutoka makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii, shughuli hupamba moto kutwa nzima kukidhi mahitaji ya waliofiwa. Lakini leo tulimtembelea kujua mengi zaidi ya jinsi anavyotangamana na majirani katika jamii, ikizingatiwa kuwa kazi hii haishabikiwi na wengi. Mtu anakuja kwa workshop ama tuseme wa jamaa wa boda, wanapata wanakuambia wewe unataka tuombe mabaya tukufi ndio upate kazi. Lakini mimi nanyamaza tu hivyo, nasema wacha tu waongee, kwa sababu mimi kitu najua kwa ndani yangu, si tunaombea watu mabaya wakufe. Tunasaidia tu watu, kwa sababu tukiacha hii kazi watu bado wataanza kulalamika kwa sababu hakuna sanduku unazabebwa nayo. Hiyo ni kitu wanasaidia, si kuombea watu mabaya wakufe. Mkewe Robert alilazimika kugura biashara ya vibanzi mnamo mwaka 2020, japo aliacha kutokana na ujio wa ugonjwa wa corona, wakati ambapo wanasema biashara ya majeneza ilikuwa imenoga. Sasa hapa tunakaa na majirani wengi, wao wananiambia hiyo kazi yako kama we mwanamke, hiyo kazi haikufai sana. Sasa mimi nawaambia niliona tu nichague hiyo kazi juu nimejaribu kutafuta kazi na nimekosa. Sasa nikaona nifanye. Wakati kulikuwa wakati wa corona, rate ya kukufa nayo ilikuwa juu sana, haikuwa chini, lakini for now iko chini kidogo. Huwa kitu inaweza kuwa mtu sahihi, tuseme ni ugonjwa, ugonjwa kama ugonjwa wa kansa, you know, watu wengi sana. Wanasema jamaa zao pamoja na majirani siku hizi wameanza kuona umuhimu wa kazi hii, kwani inawalisha kando na kukidhi mahitaji mengine ya nyumbani. Kwanza mimi wananipea motisha sana hiyo kazi, kwanza mimi nawasaidia sana, kwa sababu mtu akifa nyumbani lazima itabidi wanitafute, hawaniogopi mimi. Wafanyabiashara wenzao nje ya makafani ya Kisii wote wanasema wanapitia changamoto ambazo wawili hawa hupitia. Kuna watu wengi wanaendelea kunitusi kutoka kwa barabara au ya potapota. Wananitusi ati mimi ni mchawe, ati nini nabeba sanduku kupita kwa njiani kwa barabara. Na mimi ninasema kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni kazi yangu, ninafanya nipate pesa baada ya kwenda kuiva. Kwa sasa familia hii iliyojaliwa mtoto mmoja inapania kutoa huduma si tu kwa wakazi wa Kisii, bali taifa nzima kwa jumla. Nataka kufungua showroom kubwa, sio kama hii, hii ni ndogo niko na. Nataka kufungua showroom kubwa kwa sababu jina yangu imejulikana kwa umbali sana. Licha ya changamoto wanazopitia kila kuchao, hapa ndipo Robert na mkewe wanajichumia riziki yao. Lengo lao ni kupanua biashara hii ili iwe kubwa hata zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.